Kama una umri kati ya miaka 20 mpaka 30, basi nisikilize kwa makini, kwa maana nitakachokuambia leo kitabadilisha kabisa maisha yako. Kuna makosa mengi ambayo vijana wengi wa miaka 20 mpaka 30 wanayafanya, na haya makosa ni noma sana, kwa sababu ukijichanganya tu utajikuta unapambana na unafanya kazi maisha yako yote, ila mwisho wa siku unaishia kufa maskini. Sasa leo nitakuonesha kama makosa hayo ni yapi na nitakuelezea ni jinsi gani ya kuepuka. Na kabla sijaendelea, natambua kwamba watu wengi wanaotazama video hii hawatafika mwisho, lakini kwa wewe ambaye utanisikiliza hadi mwisho, utapata kitu ambacho kitabadilisha kabisa mwelekeo wako wa pesa, uchumi na maisha kwa ujumla. Kama utaamua kuskip ni sawa pia, maana mafanikio yapo kwa ajili ya watu wachache, na ndio maana duniani 1% tu ndiyo mamilionea. Sasa nitakueleza kwa lugha nyepesi ili uelewe vizuri, maana hili jambo ni kubwa sana. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, yani ikiwezekana chukua notes, uandike notes kabisa. Hakuna mtu yoyote kwenye hii dunia atakayekuja kufundisha jinsi ya kupata pesa au tu kukuonesha michongo ya pesa kama haumfaidishi kwa chochote au hakuhitaji kwa chochote. Yani hakuna mtu wa hivyo, including mimi mwenyewe. Ndio maana sasa mimi misheni yangu hapa duniani ni kujisaidia mimi mwenyewe kwa kuwasaidia watu wengine kama wewe hapa ambao unaangalia hii video sasa hivi. Kwa mfano, na kitabu changu kinaitwa Siri 69 za kupata pesa. Lengo la mimi kuandika hiki kitabu ni kusaidia watu wengi kuondokana na umaskini kwa kuwapa siri na mbinu za kupata pesa ambazo by the way watu wengi hawazifahamu. Sasa ukibahatika kukisoma hiki kitabu kitakufungua akili yako na utapiga pesa, lakini hiki kitabu sio bure, kwa maana ni lazima ukilipie. Kwa hiyo sasa kama umeona hapo, ninajisaidia mimi mwenyewe kupata pesa kwa kukuelimisha wewe. Sijui unanielewa vizuri? Na maisha kwa ujumla ndio yapo hivyo. Yani mtu yoyote yule unayemwona mtandaoni anaelimisha au kusaidia watu, iwe ni mpagani, shehe au mchungaji, somehow kuna sehemu anafaidika na wewe kwa kule kukusaidia. Tu lazima iwe pesa, ila kuna namna ambayo yeye anafaidika. Yani ipo hivyo. Yani hata wewe mwenyewe kila siku unajifikiria wewe mwenyewe zaidi anaofikiria watu wengine. Sasa sio kwa ubaya, ila hiyo tabia ni very selfish, tena kwa heshima kabisa. Kwa hiyo leo nitakuonesha jinsi ya kutumia hiyo tabia ya kuwa selfish ili ufanikiwe. Issue ipo hivi, kuna version zako wewe, hizo mbili. Ya kwanza ni wewe huyu wa leo, na ya pili ni wewe, yani mtu utakayekuwa baada ya miaka 5 baadaye au miaka 10 baadaye. So wewe wa leo na wewe wa miaka 5 baadaye ni mtu yule yule. Sawa, unaweza kuwa umeota kitambi au umepata kipara, but you will still be the same person. Kwa hiyo kama unajijali, inamaanisha kwamba leo hii ni lazima ufanye vitu ambavyo vitakulipa wewe wa miaka 5 baadaye, lakini pia vitakulipa leo hii. Sasa kama unajali leo na unajali version yako ya miaka 5 baadaye, ni lazima uhakikishe unafanya mambo yako leo hii unatoa thamani au value kubwa zaidi ya kile unachokipokea. Kama ni mfanyabiashara, basi toa zaidi ya unavyolipwa. Hata kwenye mahusiano yoyote yale, au mahusiano ya kazi au mahusiano ya kimapenzi, yapo hivyo hivyo. Yani you have to give more value than you receive. Simaanishi utoe bure au wewe unatumika bure, hapana, maana ukifanya hivyo utachakaa. Ila namaanisha kwamba ni lazima uwape watu thamani kubwa zaidi ya ile unayopokea ili watu hao waendelee kubaki na wewe. Hebu jiulize, ni nani ambaye ushakumpa value kubwa hadi akarudi tena? Sasa ukifanya hivyo, kitakachotokea ni kwamba hao watu wote unaodili nao ni lazima watataka kuendelea kufanya kazi na wewe, na wataenda pia kuambia watu wengine ili waje kufanya kazi na wewe. So kitakachotokea baada ya muda ni kwamba utajikuta una watu wengi sana ambao wanataka kushirikiana na wewe. Kwa hiyo ni lazima tu utafanikiwa, maana utajikuta una watu wengi sana ambao wanakupa kidogo kidogo kama ni pesa, au utakuwa na watu wale wale kwa muda mrefu sana, let's say miaka 10 mbele watakuwepo, kwa sababu wanajua kabisa nikidili na huyu jamaa nitapata value kubwa zaidi ya kile ninachokitoa. Kiasi cha kwamba sasa huko mbeleni chochote kile utakachoamua kuuza, hao watu watakinunua kwa sababu wanakuamini. Yani sio, unaelewa vizuri? Itafika point kwenye maisha yako kwamba chochote utakachoambia watu wako watakiamini, kwa kuwa tu ni wewe ambaye umekisema na kwa kuwa tu wanakuamini wewe. Sasa kama nilivyosema mwanzo kabisa kwamba kuna makosa matatu ambayo yanaua kabisa mafanikio ya vijana wengi sana. Kosa la kwanza ni kutaka pesa nyingi sana leo, yani kupandisha bei ya kitu bila kuongeza value, kuwaumiza watu, na hao watu unakuta hawarudi tena kufanya biashara na wewe. Kosa la pili ni kutoa value mwanzoni, alafu ukishapata hela kidogo tu unaanza kubadilika. Yani unaanza kupunguza juhudi kwa kuwa tu mpata pesa au una wateja, yani unaanza kujisikia. Kosa la tatu ni kuuza kabla hujajenga uaminifu. Yani unataka kuniuzia kitu leo wakati sijui hata wewe ni nani. So ukifanya hata kosa moja tu kati ya haya ambayo nimeyataja, basi unaweza kupata pesa leo, lakini sasa
unaiua kesho yako kabisa. Kwa hiyo ni sawa, leo hii utakuwa umeingiza pesa nyingi, lakini unavyozidi kukua na muda unavyoenda, unajikuta kwamba uwezo wako wa kupata pesa zaidi unapungua, kwa kuwa sasa watu wanaacha kuamini na wanaambiana kwamba usidili na ujamaa kwa sababu ni mdanganyifu. Let's say nakumbuka wakati naanza kufanya biashara ya real estate, kuna mfanyakazi wangu mmoja aliniuliza kwamba malengo yangu haswa kwenye ile biashara yapo vipi. Unajua nilimwambia nini? Nilimwambia kwamba nataka mtu yoyote yule atakayepanga kwangu leo hii asije kuja kupanga kwa mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu nataka nimpe thamani kubwa sana kiasi kwamba sehemu yoyote ile nyingine atakapokwenda kuishi au kukaa aone kwamba wanamhujumu tu, hata kama kwangu alikuwa analipia kodi na alikuwa akai bure. Sasa imagine kwamba kila mteja unayempata leo hii afikirie hivyo kuhusu wewe. So kama mtu unayejielewa, ni lazima uifikirie leo yako na kesho yako, kwa sababu wewe wa leo na wewe wa miaka 5 baadaye ni mtu yule yule. Sawa, unataka kuenjoy maisha leo, lakini ni lazima uhakikishe kwamba kesho pia utaenjoy zaidi. Hata kama hutoenjoy zaidi, ila lazima uhakikishe kwamba utaendelea kuenjoy kila siku. Yaani leo utaenjoy, kesho utaenjoy, kesho kutwa utaenjoy. Hivyo kama unajijali, ni lazima uhakikishe kwenye kila biashara unayofanya unatoa zaidi ya unachopokea. Mimi nipo mtandaoni leo hii, sawa, nafundisha watu, natoa elimu au tu naburudisha watu. Na ni kweli kwamba wewe unaangalia video hii sasa hivi, maisha yako yatabadilika endapo ukifanyia kazi madini ninayokupa. Let's say mwaka huu labda video zangu zimesaidia watu 100,000. And then mwakani nimesaidia watu 100,000 wengine. Sasa imagine baada ya miaka 10 nitakuwa wapi? Of course, let's say labda sijafa. Maana nikifa of course nitakuwa nipo kaburini nishaoza. Kama nitakuwa hai, yani itafika muda, kwa sababu nimesaidia watu wengi sana kwa muda mrefu na kuwapa thamani kubwa zaidi ninachokipokea, kama hizo likes, follows au subscribes. Baadaye sasa chochote nitakachokiuza watu watanunua, tena kwa uhakika kabisa, kwa sababu wanajua kabisa siwezi kuwatapeli, kwa sababu wameshazoea kwamba yule jamaa bwana Musa Babas always huwa anatoa more value than what he asks in return. So hata kwenye biashara haitakiwi uwe mwaminifu kwa sababu tu labda umelelewa vizuri kwenu, bali kuwa mwaminifu kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee itakayokufanya ufanikiwe. Yaani bila uaminifu hakuna atakayekuamini, na huwezi kufanikiwa. Hamna mtu ambaye sio mwaminifu hapa akafanikiwa. Sasa inabidi ufanyeje au uchukue hatua gani ya kujikomboa kuanzia leo hii? Hivi ndio unatakiwa kufanya. Mwanzo siku zote huwa ni mgumu sana, maana mwanzoni kwa kawaida unakuwa na nguvu nyingi kuliko mtaji. So tumia nguvu zako zaidi. Mimi binafsi nianza biashara yangu ya real estate nikiwa na nyumba moja tu, lakini sasa hivi nina nyumba za kumwaga. Nimewezaje? Kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa natoa value kubwa zaidi ya pesa ambazo mtu ananilipa. Kwa hiyo anza kwa kujitoa kwanza, na fanya zaidi ya unavyolipwa. Usifanye bure, maana utaishia kuondomolewa tu na utaichukia kabisa biashara. Maana biashara ambayo hailipi bwana, lazima uichukie mwisho wa siku. Ila tafuta watu na fanya zaidi ya unavyolipwa. I promise you, over time maisha yako yatabadilika, jina lako litakuwa kubwa sana, na kama unatafuta pesa, basi pesa zitaanza kukutafuta wewe. Sasa kabla sijamaliza, nikupe faida moja ya mwisho. Kama unatamani kuwa na pesa ila hujui uanzie wapi, basi nimeandika kitabu changu kinaitwa Siri 69 za kupata pesa, ambacho kina siri 69 za kukusaidia wewe upate pesa, yaani kama jina lake lilivyo. Sasa nitakusomea siri moja kutoka kwenye kitabu right now. Hii siri inasema hivi: attention au kuonekana ni pesa. Sasa nitairahisisha hii siri ili tu uelewe kitu gani ambacho nimeongelea kwenye hii siri ambayo ipo kwenye kitabu. Nakwambia ukweli, yani ambao ukweli hujawahi kufundishwa shuleni. Katika dunia ya leo, kile kisichoonekana hakipo. Unaweza kuwa na akili nyingi sana, unaweza kuwa na bidhaa bora kabisa, unaweza kuwa na huduma ambayo itabadilisha kabisa maisha ya watu, lakini kama hakuna anayekuona, hakuna atakaye kulipa. Ndio maana kuna watu wa kawaida kabisa lakini wana pesa nyingi sana kuliko watu wale ambao wana akili kubwa kabisa. Sio kwa sababu wao ni bora, ni kwa sababu wao wanaonekana. Yaani attention ni pesa na macho ya watu ni soko. Aliye na macho ya watu basi ana pesa za watu. Angalia YouTube, Instagram, TikTok. Wale unaowaona kila siku ndio wanaolipwa kila siku. Sio kwa sababu wote ni bora, bali ni kwa sababu wameelewa huu mchezo kwamba ukipata attention, pesa itakufuata. Watu wengi wanaogopa kuonekana. Utakuta mtu anasema kwamba nikionekana watu watanicheka, watu watanihukumu. Lakini ukweli mchungu ni huu: mtu yoyote yule anayekuhukumu basi ni yule mtu ambaye anaishi sasa hivi maisha ambayo wewe unataka kuyakwepa. Mtu anayefanya vizuri ana muda wa kukuhukumu, yani yuko busy kwenye kujenga maisha yake. Dunia hii haimlindi mtu mzuri ambaye yupo kimya.
dunia inamlipa mtu anayeonekana, na ndio maana makampuni yanatumia mabilioni kwenye matangazo, kwa sababu wanajua bidhaa yoyote ile bila attention ni bure. Wasanii, ndani nimeona wasanii wengi wa Bongo, wasanii wanatengeneza kike na drama kila siku ili tu wapate attention. Wajasiriamali wanatengeneza hadithi ili tu wapate attention. Wote hawa wanatafuta kitu kimoja tu, kuonekana. So kama unataka pesa, ni lazima watu wajue jina lako, wajue biashara yako, wajue unauza nini, wajue unatatua tatizo gani. Ukiposti leo hii, watu wachache wataona, lakini ukirudia kesho wataongezeka. Ukiacha, hakuna atakayekukumbuka. Attention ni kama misuli, kwa hiyo inabidi uitrain kila siku ili iendelee kuwepo. Na misuli inajengwa kwa marudio na nidhamu. Usitake kupendwa, taka kuonekana. Ukikaa kimya, dunia itakupita. Ukiongea, dunia itakusikia. Na duniani, anayesikika ndiye anayelipwa. Mwisho wa kunukuu. Sasa hiyo ni siri moja tu kwenye kitabu. Siri kama hizi zipo 69. Sasa hichi kitabu leo hii nakitoa kwa bei ambayo ni kama bure kabisa. Na hakika kwamba ukikisoma hichi kitabu leo hii utapata value kubwa sana, kwa kuwa ni lazima kitakusaidia. Na miaka ya mbeleni huko nikija kuandika kitabu kingine chochote kile, pia lazima utataka kukisoma, kutokana na kwamba nimeshakupa thamani kubwa sana, tena mara 100 zaidi ya pesa ambayo utaitoa kwenye kununua hichi kitabu. Na kuwekea link ya kupata hicho kitabu kwenye bio yangu hapo chini, na namba zangu za WhatsApp, maana trust me, hiki kitabu unakihitaji na kamwe usiruhusu kubaki nyuma. Kuna punguzo kubwa sana kwa leo tu, so why to why. Anyways, mimi naitwa Musa Babas. Siku hizi waniita Mansa Musa. Kama umeenjoy video, basi like, ni follow, maana nitakuwa nakupa madini ya kubadilisha maisha yako bure kabisa. Pia niambie hapo kwenye comments unaangalia hii video ukiwa wapi. Mwisho kabisa, usisahau kukicheki kitabu. Nimekuwekea linki, ipo kwenye bio yangu. Thank you so much for watching, na ndio nimeondoka.